Now, three young men were shot and injured by the police during a land dispute between members of the Uasin Gishu and Siria clans in the Ma community. The three are now receiving treatment at the Akidiva Hospital in Migori County. Area residents are now demanding for justice, claiming that the three young men were not armed and were shot 500 meters away from the battle scene. Transmara West Deputy County Commissioner Mohammed Hassan has, however, denied claims of anyone being shot by the police during the incident and is now calling upon the victims to report to any nearby police station. Kati serikali ilifika tukatorokea hawa sisi tukaanza kurudi. Sasa serikali ikaanza kutufuata na wale wa jamaa pia wapandile wanatufuata. Askari wakaanza kurusha tear gas. Sasa wanarusha tear gas wala wakirusha mishale. Kama uko na shida mpaka report kwa land, file complaint na tutakuja huko kufanya survey. Lakini mambo ya watu sasa kupiga nduru, kuitana, kufanya kama ni kabila inapigana, hiyo hatutakubali.